chati timazemene yake kitoa maelekezo kwa nguvu kweli kweli. Nyuma ya mpira ni Juma Shaban. Ndio kutazama tazama. Juma Shaban anaweka ndani kule mpira. Ni wananchi. Lakini yeye alichagua kwenda kwa wananchi. Anaitoa adhabu na kuwapa utangulizi. Pasina shaka ni 5 millions ambazo zinasoma sasa kwenye kaunti ya Yanga. Kennedy Musonda with the frying header. Bao la kwanza kwa Yanga. Tazama ambacho kimefanyika. Aliwekwa chini Jesse Moloko. Juma Shaban alininginiza ule mpira ambao akaenda kuninginia pia nao Kennedy Musonda na kuweka ndani. Bao la kwanza kwa Yanga. Kila jambo zuri lina mwanzo wake. Chalo huwa ni kasra tasallul wa bi kulludu Yahya Mudathari yarfa kura bi Narsi Junior ويمضي الهدف الثاني ليونغ افريكانس 2-0 بعد 11 دقيقة لعب في شوط المباراة الأول في سيناريو وانا بي وكاسكو لكوري انا بتيتا انا تفوت انجيا كيزومبي انا فيكو كتنا فاس يكو بنيز المبيل انا فيكو كتنا فاكي زومبي انا بيوني فاول انا فيكو كوين الانجو لايانغا انا بيشيزيو فاول ادام بوسو boli liwekwe chini na ipigwe kwenda lango la Yanga. Eneo zuri sana kwa wapigaji wazuri kama Mazembe wako naye. Mlinzi wa kushoto Uzolo Sita ni mmoja wa wapigaji wazuri sana wa mipira ya kutenga. Alitengewa Adam Boso ambaye alichezewa foul na Makari Nondo. Pige sabu zao wachezaji wa Mazembe Alex Ngonga na Luzolo Sita. Kichwani kidogo lazima uonyeshe utofauti. Kongo asipopendeza atanukia vizuri. Kwanza kuvaa vizuri kwao ni lazima, afupili lazima uwe na muonekano fulani hivi wa utofauti, kwa kuonyesha kwamba ukipita onekana kwamba yule ni fulani. Ikiwa hata mpo kumi kwa pamoja, utofauti wake ndio ambao utaonyesha kwamba yule pale ni Mkongo. Haya, tayari sharuhusiwa kupiga, inapigwa ndani. Saka na mbili kuweza kuweka mambo sawa. 10 minutes to go. Kisto Mayere anaitenga pass kwenye njia sasa Yanga. Twisila Kisinda, Twisila TK Master. Wananchi wamenyanyuka, wananchi wa
ambao unakwenda kwenye gamba za TP Mazembe. Mpira ambao unakwenda kuua matumaini kabisa ya Mazembe kupata bao la pili kuweka mambo sawa. Ni Twisila Kisina renga chuma cha tatu. Chuma cha tatu kwa upande wa Yanga. Ni milioni 15 zinasoma kwenye account. Pasina shaka. Taifa bendera inapepea. Ni bendera ya wananchi. Yanga 3, Mazembe 1.